Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ile ruhusa umenipatia na amri umenipatia ambayo ulisema juzi yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, vijijini, hata na huko kwenye vichochoro, nataka nikupatie report kwamba vile ulinituma, ngawaje my friend Njagagwa hakusema, ile barabara ulitutuma tukaanzisha kutoka Madadari pale kuja Siakago mpaka Ugweri, hiyo barabara imekamilika.